Mimi kwa majina naitwa Juma Moriga Patrice, ni mwanafunzi kutoka chuo cha ustawi wa jamii. Tuambie kitu ambacho kimekuvutia mpaka kuhudhuria semina hii. Kilichonivutia kwanza ni walivyokuwa wamehamasisha kwamba leo ni siku ya mafunzo na semina kwa ajili ya kuendea jambo la waadhimishaji ya wiki ya UKIMWI duniani. Okay. Kwa hivyo na mimi kwa sababu ni mdau ambaye nasoma social work. Kwa hivyo ikaona nije nipate elimu hii na mafunzo haya, kwa sababu nategemea nikitoka hapa nikihitimu elimu yangu naenda kufanya kazi na jamii. Okay. Hem, tuambie elimu ambayo umeipata tangu umeanza kusikiliza hapo mafunzo mpaka dakika hii. Kitu gani ambacho umeondoka nacho? Mimi nilichoondoka nacho ni wanafunzi au vijana kwa ujumla waweze kujielewa. Kujielewa kwa namna gani? Ni kuchukua njia iliyo sahihi ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya UKIMWI kwa kutumia kinga mbalimbali, kwa mfano kwa kutumia kiss condom na kuchukua zile hatua mbalimbali ambazo zinashauriwa na wataalamu wetu wa afya. Before hapo mwe kutumia condom? Pia nilishawahi kutumia. Mtupe kile ulichoelewa baada ya kutumia siku ya baada ya kujifunza siku ya leo kuhusu matumizi ya condom. Nilichoelewa ni kwamba ukiwa umetumia katika utaratibu ulio mzuri, kwanza, faida ya kwanza, utaenda kuepukana na magonjwa nyemelezi na magonjwa ambukizi, kwa mfano UKIMWI, na magonjwa mengine haya maambukizi, kwa mfano gonorea na magonjwa mengine. Na pia nimeelewa kwamba ukiwa umetumia hii kwa uzuri, hii kisikondomu inaenda kuingia katika uzazi mzuri wa mpango, ambapo inaenda kuzuia mimba ambayo ilikuwa haijatarajiwa. Kwa hivyo ina maana na inaenda kuwa na impact katika maisha na katika, kama tunavyojua kwamba always inapotokea madude kama haya hapa bwana, kampeni za kuhamasisha uzazi wa mpango, si ndivyo? Wasichana wote jitokeza sana. Kwanza umependeza na hongera, na unaitwa nani? Asante sana. Kwa majina naitwa Jessica Michael, mwanafunzi wa ustawi wa jamii. Imekuwaje kama mwanafamilia chapchap wa kisi? Ukisikia opportunity lazima you have to go for it. Yes. So ni kitu gani umekipata leo hapa kuhusiana na uzazi wa mpango? Kiukweli kikubwa cha kwanza nimepata condom. Okay. Afya yangu kwanza, nimepata elimu, nimejifunza vitu vingi, afya ya uzazi. I mean mzunguko wa hedhi, tumepewa condom, ziko different flavors na yeah. Wanawake sisi huwa ni wahanga wakubwa sana wa masuala haya ya uzazi wa mpango. Ushapata athari zozote kwa kutumia maybe pills? Pills kwa sijawahi kutumia uzazi wa mpango kama tulivyoambiwa ndani. Lakini watu ambao nilikuwa nasoma nao nilivyokuwa secondary school, nimeona kwamba wanapata overbleeding, wengine hivyo kutokana na hormones zao, vitu kama hivyo. Na pia tukija kwenye sala la condom, wasichana hatuzingatii sana, tunaona kama ni wajibu wa wanaume kuzingatia condom, lakini ni wajibu wa wote. Ni wajibu wa wote kwa sababu mimba tunabeba sisi. Okay. So before ya kiss, ushatumia condom? Natumia condom always. Kwa ni kitu cha kawaida kwako? Na mbona anapokuwa anatokea ghetto hivi afu njoo nini alafu ana condom kwa litamwelea? Unatakiwa kuja na silaha. Unataka uniambie kwamba amna hata siku moja kubahati mbaya ajali kazini hakuna? Hapana, inategemeana sasa, kama mzunguko uko sawa, we go baby. So, kama hauko sawa, we need condom. Yeah. Okay, so tupate tu zile za mwisho mwisho kabisa za kufunga hapa, labda vile vitu ambavyo unataka uviwekee mkazo kuhusiana na uzazi wa mpango, lakini pia kujikinga na magonjwa zinaa kwako ni yapi? Kiukweli, sisi kama vijana inatakiwa tukumbuke kwamba afya yetu ni jukumu letu sisi, kwa sababu we are the ones that want to be healthy. Kwa hiyo tunatakiwa vitu kama hivi tusivizembee. Ni vitu vidogo, lakini mwisho wa siku vinakuja kutukost, na ni vitu ambavyo vina umuhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tusichukulie simple vitu vidogo. Okay. Shukran sana. Asante sana. So chuo cha ustawi ndio ambapo sauti yangu inalindima na ikisikika vizuri kupitia Midundo Radio, ndio kwa ujanja ni mmoja tu. Kaa hapo, kaa na sisi, chill na sisi Midundo Radio, Midundo Online. Tupatilie kupitia pakua application ya Radio Box kwa App Store au iOS, ndio. Tuko hapa, lakini we never know, kesho na kesho kutwa itakuwa kwako. Stick na Midundo Radio, subscribe, share, comment na kulike. Baadaye.